kusimama kura ama uchaguzi ni kama kuwinda. Ni kama mtu ambaye anaenda mistuni kuwinda. So mwenye atapata swara, Mungu ndio anajua. Lakini huwezi kulaumu mtu kwa nini amekuja na silaha yake kuja kuwinda. So tafadhali tusilaumiane. Kwa nini ODM inasimamisha mtu matumbo? Kwa nini ODM ni chama ya hapa Kenya, sio chama ya Tanzania? Na kisikia ODM ikisikia kuna uchaguzi hapa Kenya, watasimamisha tu mtu tu kwa sababu ni hapa Kenya. Tunakuja kwa njia ya kuomba kura kwa watu wa matumbo kama ODM. Lakini nataka kusema tusilaumiane pia kama vyama. Kwa nini ODM inasimamisha mtu pale fulani? Kwa nini sio? Kulikuwa na uchaguzi Msambweni, kulikuwa na vyama 15 walisimamisha. Tulikuwa na by election hapa Kibra, vyama karibu zaidi ya 10 walisimamisha. Tumekuwa na uchaguzi hivi Migori, vyama 6 walisimamisha. Kwa hayo machache na ya mwisho nataka kusema hivi, sisi tumejipanga kwa hii campaign kama mnyasimia campaign. This campaign will be under the supervision, direction and command of our deputy party leader, who is the governor of Kakamega County. He will be in charge of our campaign. All of us will work under his directives and command, because he is our deputy party leader and he is the governor of that county where the by-election is taking place. With those few remarks, I want to take this opportunity to invite our deputy party leader, who is also the governor of Kakamega County, to come and speak and address this ceremony.